جلاله وإلى مدين أخاهم شعيبا نتيجة ليك ومدين دنيا وشعيبا كانت لك جاوات وقبلوت هوا وفقك فهالا كنا بسجوم فلي كما كنا أقول أنا بقى سيريا مثلا أنا بقى جوجل أنا بقى فلي كنا بقى كلمنا بلاك سي ولو هو وابو جاسا تنبيوا وكمتيا هوا ولكوا وروه سانا مدك ياو لكو بنغوزا بفيمو ننديو وكا وروه كواشيكا سانا لفكو جمتنوا وكو جمتنوا وكو كتازا وكو بالي وكو مسكليزا وممكتبيا وكو كفورو kila mmoja anakufuru kwa lake wala makufuru kwa shahwa ido changanyika na hawa ama liko mulut ama mtume kaisema mal'unun man amila amala kumulut kalaaniwa aliyefanya amala kumulut hiyo haionyeshi kuwa aliyepata kufanya ndo basi tena mal'un anakuita la kafanya na au hata hiyo mara moja lakini ana azma ya kufanya tena akawa na azmia aendelee أما توبة كتبك وسهلة كتبك السلام لم تكيون أنا أخريشة كنت تبي أسكو زنبيلي أجوي كشتا ولي وانا هوا إلا شيطان نفسي إيش أني كتبت وقت أولولي أنا إيماني هايبو يوم كمني إيكيتو يكوى متو أنا توبة فلي قالي جابل لكم تكيا مناتي وقت لكم تكيا هو شيطان كم كماتا أو نفس توبة ألقوا أنا عزمة لكن أو أنا هب من بيت أبي تزماني كزوية كزوية ولبي مثلا طيبي شاز كمبوة أنا تكهوتا كونك لا تسوي لكن أنا تكيوة شو أنا تكيوة بكوة إلى مبارة تو كما لو بتصنع دفتاري لو نجرب كوزولي وولفي وشينا في ولاية أنا أمريكاني بس بابي أخطر إذاك إذا إنتلت ما شركاني نفت غرامة نيكي بس بابي أفوزا وانو فتا مرابي بس بابي يا ولفي نفس بابي أفروه كما طيبة الزنقروة مسكوطة تابو كوا دي جسد فتغرابي كابيكا pamoja jana ile ndio majani wanajaribu kuzuia Uislamu wanajizuia kwa sababu Mungu kakataza kale hapo anajua ala ile ndio katazo na Qur'an kumbe ni na hikma katika kukatazwa tukatazwa basi tu hivi yote yaliokatazwa ndani ya Qur'an hikma katika Uislamu na yote yaliokatazwa yaliamrishwa yana kwa kuwa umeonewa tu au nini lipo jambo au kufa kwa na kheri yake sitatu basi kufanya nini? Mimi nimekuumbeni na hivi ndio viumba na mambo haya na tena kitatu yana hayana madhara yoyote. Lakini sitaki mimi nini? Na kama wewe unafanya ukaidi na udhari na jeuri pale. Kama walivyofanya walipita. Walipita watu wa Komodo, walipita watu wa Komodo. Hayo ndio kabisa Firaun na kibri chake kapita Karun. Kama ndio wewe pale. Tizama mwisho wao nini wale? Kapita wamepita watu wa kitani. Mwenyezi Mungu shangania kwa umeachiwa wewe ndio basi. Kwenye ni mwezi mwaka maka mawili kumi ishirini mambo ya makusha Mwenyezi Mungu yuko pale kama watu wa dunia yalivyofika wakati wetu kuna watu wameishi wameona two great wars vita viwili vikubwa kabisa kwa dunia nzima baada ya vidogo vidogo vinapita kila pahala na kwingi na ugomvi na mvutano na basi wamenini anatupala kwa namkama keni ni kuwa binadamu hatizami kwa Mwenyezi Mungu yumli ala dhali kumpururia akamakhirisha dhalim yani mtu anayefanya mambo siyo ndio dhalim anaweka mambo si pahala pake hata idha akhadhahu lam yuflitu akimkamata amwachi amtoki hata idha akhadhahu lam yuflitu walam yakun lahu mahis mahite hajui hayo wa huya min almauti ghairi salima mauti utakwenda mbio mbio za katafuta takafuni mwisho lake ukingoni utapata mpaka wapi mara nyingi Qurani inamwambia mtu wache wache mpaka wapi mpaka nini na watu waovu Qurani inasema kuwa wache na Mungu kul man kana fi dhalala mtu ambaye yumo ndani ya upotovu fali yamtadila urrahman madda Mwenyezi Mungu anamwongeshe mambo yake na uovu wake azidi kuendelea fali yamtadila urrahman madda hata idha ra'u ma yu'adun hata utapokuja kuona walio kamiwa kwayo fasa'lamuna man au sa'a au qiyama fasa'lamuna man adhafu nani dhaifu zaidi ni kwa jihi ya askari junda na wachache zaidi
basi kwa hivyo mtu mmoja katika maombi tunaomba na Uislamu tukumbuke na turejee kwa Mwenyezi Mungu. Kuna mambo mengi tunataka kwa Mwenyezi Mungu ya kimwili, ya kiakili, ya kiroho. Yote unataka kwa Mwenyezi Mungu ni anataka ikbali ya Rabbi ya alim al-hal. إليك وجهك الأمال فمن علينا بالإقبال وكلنا وافر إقبال وإلى مدين أخاه شعيبا هي إيه الانترودكشن كبير ومبلك وانتقو ياهو يعني موجك الكواه ومنزاه شعيبا وإلى مدين أخاهم شعيبا قال أكسيما يا قومي إني وتوانغ اعبدوا الله معبدين ميزمونه ما لكم همنا من إله وكعبدي وكأكوالي غيروا إسيك ويأيه تدام هذا فأنبوا عبود الله لما كسايا ولكوا وكي فيما ببايا ويدل للمتففين الذين إذا اكتانوا على الناس يستوفون وإذا كادوهم وذنور يغفرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم ما لكم أرامك يكون بوشي mimi sikubali kwa hiyo nitafufuliwa siku kubwa. Aliadhu na wao wanafanya kazi hizo wanaambiwa. Kwa sababu nini kitu kwa mawili haya wame kila umba wametakiwa wawe naye. Tena namna ya kudhihiri ndio tofauti. Takwa na kuwa itakuwa wabutu. Kuwa wao ni wenye kusalim amri kama mtumwa anavyosalim amri kwa bwana wake. Mtumwa aliyeshindwa ana bwana anamtifa anampa kila anachokitajia. Ana bwana mkali akitoa adhabu anaweza kutoa vibaya vibaya. Ana bwana anejua mambo yake yote hawezi kujificha. Kama wakati wa kisasa ana television nyumbani namtizama yule mtumwa kila upande anakwenda na anayofanya na kila kitu. Ndio maana abudu. Kuna lile lile abdi. Ili umma wote wanatakiwa na ghafla ndio inapelekea watu wakasahau kwa wao ni watumwa waliomilikiwa zaidi kuliko kila binadamu alivyomiliki mtumwa wake kwa kila namna, bali hakumnunua kamuumba tayeb. Na ana pahala bustani, ana prison bwana huyo, moto, ana uhai, ana mauti, yuhyi wa yumit, ana kila kitu. Ikipatikana hiyo inapatikana na jambo la pili lililoamrishwa na umma wote, attaqwa. Wattaqu, mjikinge, mtahadhar, ndio takwa. Si woga, si kama ogope tu. Mjikinge, mtahadhar. Wa laqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum, tunawasiya watu ambao waliokuwa chuo kabla yenu na nyinyi, anittaqullah. Hayya aina mtu fulani sawa sawa binadamu wote wanatakiwa. Hapana kwa yule wali yule, mimi si wali yule, ni shekha yule yule, yule mtu mchezaji tu mimi ni la, watu wote anasema nao Mwenyezi Mungu wote sawa. Hapana amri ile mfuate mtu mmoja zaidi kuliko mtu wa pili. Ittaqullah, na takwa kama mtaji wao kusema, lakini ni kitu cha kurejeshwa tena mara nyingi, na tumesema kile kitu wa kutuba pale hasa jamaa hasa safari England. Nikijaribu kueleza kwa sababu ni maana muhimu sana, ni kule kujihisi kuwa wewe abdi, halafu unajikinga na kugombana au kumvunja moyo au kumkasirisha nini yule aliyokuwa ni rabu wako. Rabu ukiwa abdi una ya rabu bila shaka, kila jitihada unafanya una baba unamwogopa, unamwogopa, unaweza ukaona baba utaki kumuudhi kwa sababu unaona anayekwambia ndio yenye maana na wewe na ndio ukweli wako na ndio ukweli. Utaki kumuudhi kwa sababu una baba anakufanyia kila wema, kila uzuri, kila khairi, kwa sababu umekuwa unampenda tena. Kwani kwa hivyo unajipinga, you ward off evil or anything which would disturb his mind or which he wouldn't like. Ile ndio kunini to be careful. Kama mtu haoni mathalan katika babu unaambiwa kuwa ukisema qi, na wanatoa mfano kama mtu mathalan haoni na katika sala ukamwambia qi, na yeye ana kwa sababu anasogelea shimo, sala imevunjika, maanake umeshasema qi ni neno kamili kwa Kiarabu.